Karibu kwa tutorial. Leo nitakuonyesha namna ya kuprint mchoro kutoka kwenye GIS. Mfano hizi hapa ni catchment zangu. Catchment hii ni ya Jangwani, to Msimbazi. Na hizi hapa catchment nyingine. Mfano nitaka kuprint hii map hii labda. Takupinti mapu. Nakuja kuzumu hapa. Mpaka pale ambako napataka. Kwaveni, baada ya hapo, nakuja hapa, new print layout, hada ni attachment. Ni okay, hii hapa itatokea, hii kitokea, nenda wepeji setup. Na seti karatasi. Seti gani utaka karatasi yako hivi. Kwa mfano ni 3. Landscape. Ok. Then leta view hapa. Hapa isha kuja. Baada hapo nasa nge export. Export kwa desktop na save. Au labda nataka ni export kwenye image. Na yenye una export tu. Yapa. Narodi taratibu ya pengeje. Basi hivi ndio
namna ya kuexporti mchoro kutoka kwa QGIS. Asanteni.